hata hawana uniform, wameenda, wamejificha uso kama maharamia. Na wanaenda na civilian, wako na mapisto, wanapiga watu risasi. Na wako na gari ambayo huwezi elewa ni ya polisi. Tunasema, tunakuona na tulikukumbusha wewe, ukiendelea hivyo utarudi ICC mahali ulipokuwa wewe. Huwezi kuanza vita kwa wananchi wa Kenya. Kiti umechukua kimabavu. Sasa umeanza utawala wa kimabavu na kuua watu ovyo. Alafu munaenda kwa mkutano kueleza watu ya kwamba ni maandamano imeua watu. Na ni polisi, askari polisi wamepiga watu risasi. Mungetakiwa mtubu na sio kuendelea kujipiga kifua. Kama uko na uwezo wa kuua wa Kenya milioni 50, endelea utuue zote. Lakini hatutakupigia magoti. Na hatutakosa kuitisha haki yetu. Maandamano ni haki. Mumeona kwa runinga, Ufaransa, maandamano ikiendelea kila siku. Hamjasikia polisi wa huko wakipiga watu risasi? Wewe polisi, nataka kukuambia kiufupi, wewe ni Mkenya kama mimi. Wewe ni Mkenya kama huyo mtu unapiga risasi. Wewe unaumia kwa mfuko. Hata pengine umelala njaa. Pengine hujalipa fisi ya mtoto wako. Na unaenda kupiga Mkenya risasi wakati anakusaidia kuuliza haki yako. Mimi nasema tuheshimiane. Ukijulikana, sio Ruto ataenda kotini peke yake. Wewe utaenda kwa jina lako. Na ukipelekwa hei pamoja na yeye, wewe hutaenda na pesa ya serikali. Pengine kijiji yako ikuchangie, na wakijua uliua wa Kenya, hakuna mtu atakuchangia. Utaenda huko kukaa peke yako. Kwa hivyo mimi nasema, jifanye Mkenya ambaye anajali maslahi ya Wakenya wenzako. Mimi nataka kukumbusha Wakenya, sisi ni watu wa amani. Mnakumbuka ile maandamano kiongozi wetu Raila Amolo Odinga alikuwa Kamukunji. Mimi siku hiyo nilikuwa Kirinyaga. Ilikuwa Ijumaa ya wiki iliyopita. Wakati alimaliza mkutano Kamukunji, akaambia washirika waende town. Walienda bila kugusa duka ya mtu. Walienda bila kukanyanga mali ya wenyewe. Hakuna fujo ilitokea. Fujo ilionekana wakifika Uhuru Park, wakati polisi walianza kuwatupia tear gas na kufiatua buduki. Hiyo ni ishara, hata umati ukiwa mwingi, maandamano yetu ni ya amani. Polisi ndio wanaleta fujo katika maandamano. Wakenya, msiogope maandamano. Kama sio maandamano, hatungepata katiba mpya. Hatungeng'oa serikali ilikuwa ya kimambabu ya KANU ya wakati huo. Tukiogopa, Ruto atakuwa mbaya kushinda Idi Amin. Tujikase, wakati ni huu, tukimuachilia, naona Idi Amin in the making. Naona Butcher of Kenya in the making. We must resist. And once again, I want to thank Machakos County, led by the governor, for taking care of the injured without worrying about finances. For them, life comes first. They have looked after all the patients. They didn't look at the name tag, where you come from, or where you originated from. They've treated them as fellow Kenyans, as people in need,